Habari zako mpenzi mtazamaji, tafadhali sogea karibu na uningako tukupatie matarajio hali ya hewa kutoka kwenye mamlaka ya hewa hapa Uganda. Hali imezoeleshwa na picha zangu yetu, tuonyesha mawingu ambayo yamekuwepo kwa uchache na vipindi vya jua kwa udogo dogo katika jamii ziliyopo mwa ya Dundo za Ziwa Vitaria. Ifikapo mwisho wa siku leo, hali imezoeleshwa na picha zangu yetu, tuonyesha mawingu machache katika ya Dundo za Ziwa Vitaria hadi mashariki. Chini yetu matukio hayo yamesababishwa na nyushi iliyopo suheri Afrika ambayo inapokeza hewa kavu na pia ikiwa baridi hadi nchini mwetu. Ndio maana tunapokea ukungu uliopo nchini mwetu. Hali ya hewa kesho asubuhi alitajua kuwa na vipindi vya jua kali na mawingu kiasi katika zaidi ya jamii iliyopo nchini mwetu, lakini kitigumu hadi kwenye ukanda wa Ziwa Vitaria. Hali itajua kuwa na mawingu kiasi, mvua pamoja na vipindi vya jua kwa udogo dogo. Ifikapo mwisho wa siku kesho, hali itajua kuwa na mawingu kiasi, mvua pamoja na vipindi vya jua katika nyanda za juu nchini mwetu, lakini katikati kwenye ukanda wa Ziwa Vitaria hadi magharibi suheri, hali itajua kuwa na mawingu kiasi pamoja na vipindi vya jua kwa udogo dogo. Tuonyesha joto, utatazama nyuzi 27 kwenye ukanda wa Ziwa Vitaria, mashariki 29, 28 katika nyanda za juu kwenyewe, lakini kwenye Mbarara tunaweza joto tazama nyuzi 27 kwenyewe. Haya ni maalum kwenye safari kwenye miji tofauti, na tunakushauri kwa hali ya hewa kwa kwamba kwenye mji wa Lagos hadi Sababa hadi New Delhi kwenyewe hatutajua kuwa na mvua za ngurumo pamoja na rwali, lakini kwa joto tutatazama nyuzi 28 katika mji wa Lagos, lakini Johannesburg vipindi vya jua kali na kiwango cha joto tutatazama nyuzi 18 kwenyewe. London mawingu kiasi, mvua pamoja na vipindi vya jua na kiwango cha joto tutatazama nyuzi 19 kwenyewe. Lakini katika mji wa Washington anatajiwa kuwa na mvua za ngurumo pamoja na rwali na kiwango cha joto tutatazama nyuzi 31. Zaidi hayo tumekuelezea, unaweza kujiunga nasi kwenye Atosha kupitia kwenye mtandao au namba zifuatazo zinavyotangazwa pale. Asante kwa usikivu wako, na tunakutakia uangalizi mzuri kwa kipindi kinachofuata. Hapo kesho tena tuna la ziada. Mimi ni Tino Vincent, asante, siku mwema.